Karibu katika mwendelezo wa video zinazohusu namna ya kutengeneza beat katika FL Studio, na leo tunakwenda ku review beat ya Country Wizzy akiwa ameshirikiana na Harmonize, nyimbo inaitwa Fa. Japokuwa siwezi nikafikia sound kama waliotengeneza wao 100%, lakini nitajaribu kutengeneza sound ambayo inaweza ikawa karibu zaidi, lengo likiwa ni kukuonesha namna unaweza kutengeneza beat zinazotumiwa na wasanii mbalimbali. Lakini kabla sijaendelea, naomba nikukumbushe, kama ndio mara ya kwanza unakutana na video zangu, usisahau kubonyeza alama ya kusubscribe hapo pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Tukirudi moja kwa moja kwenye beat yetu, cha kwanza nilichokifanya nilitafuta tempo. Kama unavyoona tempo ya beat ni 96, lakini si vibaya ukijaribu 95 na 97 ukapata tempo ambayo utakuwa comfortable zaidi kuitumia. Tukienda moja kwa moja kwenye upigaji, cha kwanza kabisa nitakachokifanya nitaanza kupiga drums. Kwa hiyo kuna percussion fulani nimeziweka tayari hapa. Kwa nitaanza na hii hapa. Noti yangu ya kwanza itakaa hapa, na noti yangu ya pili itakaa hapa, noti yangu ya tatu itakaa hapa, na noti yangu ya nne itakaa hapa, na noti yangu nyingine tena itakuja kukaa hapa, na ya mwisho itakuja kukaa hapa. Hebu tusikilize itakavyo sound. Na hichi kitu ndicho nilichokuwa nakitaka. Basi baada ya hapo nitakachokifanya nita right click hapa, baadaye nita click piano roll. Baada ya hapo nita select hii bar ya kwanza. Lengo langu nataka hii mzunguko uwe na urefu wa bars kama 4. Kwa hiyo nitabonyeza control B. Basi baada ya hapo nitakachokifanya sasa, nitakuja kuicopy hii hapa, ndaipaste kwenye hiki, nitakuja kuipaste na kwenye hiki hapa. Ukisikiliza zitasikika hivi. Basi baada ya hapo nitakachokifanya kingine, nitakuja kuongezea kitu kama shaker fulani hivi ili kuongezea ladha kwenye hii hapa, kwenye hizi hapa percussion nilizopiga. Kwa hiyo nitaingia hapa. Baada ya hapo shaker yangu ya kwanza itakaa hapa, na shaker yangu ya pili itakaa hapa, na nyingine itakaa hapa, nyingine itakaa hapa, na nyingine itakaa hapa, na nyingine tena itakuja kusogea tena hapa. Baada ya hapo ni kama huu mzunguko tena utajirudia, nyingine itakaa hapa, nyingine itakaa hapa, na safari hii hizi mbili zitakuja kukaa hapa. Ukisikiliza haka kabab kamoja peke yake itasikika hivi. Kwa hiyo hicho ndicho nilichokuwa nakitaka. Nitakachokifanya kama kawaida na select hapa. Baada ya hapo ni control B. Basi baada ya hapo nitakachokifanya kingine, nitakuja kuongezea kama kingoma fulani hivi. Kwa hiyo nita right click hapa, nita click piano. Safari hii nitakachokifanya, hii ngoma itakuwa inalia mitaa ya hapa peke yake. Kwa hiyo italia hapa, itakuja tena kulia hapa. Baadaye nitaziselect tena hizi, nitakuja kuzipaste hapa, na ukisikiliza itasikika hivi. Baada ya hapo kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja hapa, nitapiga kidude hiki hapa kama na chenyewe ni kingoma fulani hivi, lakini safari hii nitakuja kuleta ili kio kinapishana na ile ngoma tuliyokuwa tumeipiga pale. Kwa hiyo noti yangu ya kwanza itakaa hapa, nyingine itakaa hapa, nyingine itakaa hapa. Kwa hiyo baada ya kulikamilisha bar moja, nitaziselect zote, baadaye nitabonyeza control B. Kwa hiyo mpaka hapo tayari nimeshapata urefu ninaotaka, na ukisikiza kwa pamoja itasikika hivi. Kwa hiyo kama utakuwa umegundua, mzunguko wa hiki kingoma pamoja na kile kingoma ni kama vinaleta mpishano fulani hivi mzuri. Kwa hiyo kingine ambacho nitakuja kupiga cha mwisho kabisa kwenye drums kwa siku ya leo ni kick. Kwa hiyo kick ilipigwa kwa njia nyepesi. Right click hapa, nenda hapa kwenye fill each 4 steps. Kwa hiyo ukiklik hapa, baadaye kitatokea kitu kama hiki hapa. Kwa hiyo mpaka hapo tayari unakuwa umeshamaliza mzunguko wako wa kick. Ukiplay itasikika hivi. Kwa hiyo hizo ndio drums zilivyokuwa. Sasa kingine ambacho kilikuja kupigwa pale, ilikuja kupigwa
kama gitaa fulani hivi. Nimetumia hii hapa tritone. Na preset niliyotumia ni hapa inaitwa small harp. Asilimia kubwa nimetumia guitars. Kwa hiyo unaweza ukaja hapa ukakliki guitars, watakuletea sample za guitar zote ambazo unaweza kuzitumia. Kwa hiyo nitakachokifanya nita right click, nita click kwenye piano roll. Kwa cha kwanza kabisa ambacho nitakifanya nitakuja kuweka noti yangu ya kwanza ni hapa. Kwa hiyo huo ndio mzunguko ambao nilikuwa nautaka. Kwa hiyo nitakuja tena kuichukua hii, nitakuja kuipaste tena hapa hapa. Safari hii nitakuja kubadilisha mzunguko huu hapa huu. Kwa hiyo nitaishusha hii noti na hii hapa itakuja hapa. Ukisikiza itasikika hivi. Sasa baada ya hapo nitakuja kuzichukua hizi zote, nitakuja kuziselect mpaka huku mwishoni. Nitakuwa nimepata mzunguko wa bazi kama 4. Lakini sasa huu mzunguko wa bazi 4 nitakuja kubadilisha huku mwishoni tena ili kuleta mzunguko mzuri ije kurudi huku mwanzo vizuri zaidi. Kwa hiyo mpaka hapo nafikiri imekaa sawa. Sasa kingine ambacho nitakuja kufanya, nitaziselect hizi note hizi ndefu zote, nitazirefusha mpaka mita fulani hivi hapa. Kwa hiyo baada ya hapo kingine ambacho nitakuja kufanya, kwa sababu hii note inaingiliana na hii hapa, kwa hiyo nitakuja kuipunguza mpaka hapa na hii itakuja mpaka hapa. Tusikilize tuone. Kwa hiyo hicho ndicho tulikuwa nakitaka. Lakini sasa kingine ambacho nilikuwa sijazungumzia ni kwamba huku mwishoni mabadiliko ya huku mwishoni hayajasikika sana. Kilichosikika sana ni hiki kipande cha kwanza, na ndio kimesikika sana kwenye verse na sehemu kubwa ya beat kimesikika hiki kipande. Lakini hiki kipande cha mwishoni hiki alikitumia kama sehemu anayotaka kufanya transition, aidha kutoka kwenye intro kwenda kwenye verse au kwenye verse kwenda kwenye chorus na vingine. Hebu tukisikilize tuone kinavyosikika. Kwa hiyo hicho ndio kipande ambacho kimesikika sehemu kubwa. Sasa kingine ambacho nitakuja kukifanya, nitakuja kuadi noti za bezi kwenye hii gitaa. Kwa hiyo noti yangu ya kwanza itakaa pale pale kwenye C. Baada ya hapo nitakuja kuadi tena noti nyingine ambayo ni B. Hebu tusikilize mpaka hapo tuone. Kwa hiyo nitaziselect hizi zote, nitakuja kuzipaste mpaka huku mwishoni. Kwa hiyo itakaposikika itasikika hivi. Kwa sababu hii inasikika kiza juu kidogo, nitabonyeza control kimishale cha kuchukua chini ili zisikike key kidogo ambazo ziko na bezi fulani hivi kwa chini. Basi baada ya hapo nitakachokifanya kingine, nitakuja kuicopy hii hapa gitaa, nitakuja kuipaste tena kwenye gitaa ile ya pili. Safari hii nitakachokifanya nitafuta noti za chini, na nikishafuta noti za chini nitaipandisha octave moja juu. Kwa hiyo hizi zitakuwa zinalia kwenye bezi na hii hapa itakuwa inalia kwenye noti za juu. Kwa hiyo nikiplay itasikika hivi. Kwa hiyo hicho ndicho kwa nakitaka. Sasa nitakachokifanya kingine, nitakuja kuicopy hii ya pili, nitakuja kuipaste tena kwenye gitaa nyingine tena ya tatu. Hiki kitu kwa wengine huwa wanaita layering. Layering ni kitendo ambacho unaweza unapiga melody moja kwa kutumia vinanda tofauti tofauti. Kwa mfano kama hapa nimechanganya gitaa 3 tofauti, lakini zote zinalia kwa mlio mmoja.
Kingine ambacho nitakuja kupiga kwa siku ya leo, nitakuja kupiga bass. Kwa hiyo nitakachokifanya, nda right click hapa, nda click piano roll. Baadaye noti yangu ya kwanza itakuwa ni C sharp, kwa sababu tumeshagundua toka tunaanza noti tunayotumia sana ni C sharp. Kwa hiyo baada ya hapo nitaifupisha hii noti. Baadaye nitakuja kuiweka hapa nyingine nitakuja kuipandisha kwenye D sharp, na nyingine itashuka mpaka kwenye B. Na ukisikiliza itasikika hivi. Kwa hiyo baada ya hapo kama kawaida nitabonyeza control B ili nipate urefu wa bars kama 4. Bezi imepigwa kwa melody tofauti tofauti. Kilichogundua ni kwamba bezi iliyopigwa ilikuwa ni ile ile, isipokuwa alikuwa anabadilisha melody tu za bezi. Lakini lengo la msingi ni kukuonesha jinsi unaweza kupata saundi inayofanana na nyimbo ya Country Wizzy akiwa ameshirikiana na Harmonize. Hebu tusikilize kile tulichokuwa tumekipata kwa siku ya leo. Kwa hiyo kama nilivyosema, kipande hiki hapa kimetumika sana kwenye mitaa ya verse, lakini hiki kipande cha mwishoni kilitumika kwenye zile sehemu ambazo alikuwa anataka kufanya transition ya kutoka kwenye kipande kimoja kuelekea kwenye kipande kingine. Basi nikushukuru kwa kutazama video hii mpaka siku nyingine, lakini nikukumbushe kama bado au ulikuwa umesahau, bonyeza alama ya kusubscribe au pembeni na alama ya notification ili kupata taarifa kila nitakapokuwa na upload video mpya. Cha ziada ni kwamba nimekuwekea link kwenye description hapo, ukikliki itakudirect moja kwa moja kwenye group la WhatsApp. Thanks for watching. See you.